Mimi nashangaa sana. Na ingawa mifungo zako zote, nguo yangu hata moja haipo iliyofuliwa. Sijui na maana gani. Eti. Ndio chenyewe alikuwa unashangaa? Ndio nashangaa kuwa tabia imeanza lini? Kuwa unafuata tu nguo zako tu za kwangu usifue. Yaani nimekubeba kwa vitu vingi sana hapa nyumbani. Hela ya sabuni wache, alafu nategemea eti nikufulie nguo. Hela hizo nazikutia wapi? Za mchezo hizo. Wait. Kuanzia lini mimi humu ndani siachi hela ya sabuni? Vingapi ninakupa mngana hapo unasema ati ya sabuni sikupi? Sabuni nimenunua kabisa katoni moja lipo ndani. Hapa sabuni sikupi. Labda wewe sema tu kama kuna vitu vingine. Sema sio kama sabuni. Hapo. Hapana, sio sabuni. Labda kwa kitu kingine. Sio sabuni. Katoni hiyo umeweka wapi? Mbona humu ndani siwe? Umeficha jalalani au kuna sehemu umepeleka? Labda kama katoni ndio nikisahau. Basi sasa box humu ndani unaona uko chumbani? Sijaona mimi sabuni zako. Au wewe una macho? Hayawezekana wewe ndo hauna macho sasa. Kwani niweke kitu alafu mimi nisikiwa? Mwanamke. Nimekwambia hivi, kama kwa sababu nyingine ongea. Hiyo pale sabuni, box moja huko ndani chumbani. Unielewi? Usinisumbue. Naona mikono naweza kufuta. Mtamu. Nimekuita hapa. Kwa jambo la tuongee. Haya, nakusikiliza. Ila kuna sehemu nataka niende na haraka. Kaa ukijua wewe ni mke wangu wa ndoa. Kwa mambo unayofanya hanipezi mimi. Hampezi Mungu. Mimi na wewe dini ndio iliyotuunganisha. Isingekuwa dini, wewe usingekupata na wewe usingenipata mimi. Lakini mambo unayofanya hayaendani kabisa na dini. Kanisani umeacha kwenda. Maombi nayo uombi. Yaani vitu vingi hufanya. Mimi mwenyewe vitu vingine hunifanyia hapa nyumbani. Yaani upo nje kabisa na dini. Nashangaa sana. Tabia yako unayofanya ndio iliyosababisha mimi niache kwenda kanisani. Na kushangaa sana unavyoniambia mimi nimekiuka miko ya kidini. Wakati wewe ndo wa kwanza kunionyesha mimi maadili mabaya. Mambo mengi umenifanyia, lakini nimekaa kimya. Nilipata ujauzito. Nikwambia twende tukapime, ulikataa. Wenda mimba ile isingetoka. Saizi ningekuwa nacheka na mwanangu. Mimi nimekusikiza maneno yako yote. Na nimekuelewa. Pia mimi na wewe inapaswa tubadilike. Asubuhi nimekwambia tuende kanisani. Isitoshe kanisa kwenyewe hujaja. Alafu narudi kutoka kanisani na kutu tunachambua mboga. Si tutapiga saa ngapi? Alafu sasa hivi ni saa 7 kasoro. Unataka tutakuwa saa ngapi? Hapa ni maharage. Naam. Shukuru Mungu nipo nashambua hata haya maharage. Maana msimu kama huu uko nyumbani, mboga ni ngumu kuzipata. Ila nisamea kwa kuchelewesha kupikia. Kwa hiyo walokole tunapitia mambo mengi sana. Na tunapitia majambo mengi. Na kwa sisi ni walokole hatufai kitu chochote. Ndio mama jambo yanakuwa mengi. Na wanafanya wanataka wao. Mmoja Mungu ndio anayejua. Ndio atakayelipa.
Sawa. Asante mwanangu kwa kunisamea. Ngoja nikapike haraka. Sawa. Kwa mwanamke tunatesa. Japokuwa ni dini, muda mwingine haina tesa. Nimekuja hapa nikuhubirie Injili ili tupate kuungana kwa pamoja kwenda kanisani. Maana kwa Mungu kunalipa na kwa Mungu ni kuzuri, kwa sababu uzima ni Mungu ametupatia, mamlaka ni Mungu ametupatia, kila kitu hapa duniani ni Mungu ametupatia. Kwa ndugu yangu, mimi nakuomba tumrudie Mungu. Wewe unaniambia mimi mambo ya kanisani, wewe unasali kweli? Wanaosali wanavaaga jezi za Simba, wanajuaga mambo ya mpira, au unanifundisha na mimi niwe mshabiki wa Simba? Ndugu yangu, kuvaa jezi ya Simba simaanisha kwa mimi ni mshabiki, na kanisani hajakataa kuvaa mavazi, yaani mavazi tu kama mavazi mengine. Mimi kwanza hata mambo ya ushabiki hawasijui, wala sio mimi sijui. Mimi kitu ni vazi kama vazi zingine. Mimi nilichokuomba ndugu yangu ni kanisani tu basi, mambo mengine mimi sinaga. Bila shaka wewe ulioa kwa harusi umeshindwa kumshawishi mke wako kuwa muende wote kanisani, unakuja kunishauri mimi. Tengeneza kwako kwanza, ndo uje kutufuata sisi marafiki zako. Kama mkeo tu umemshindwa, na sisi je? Kama nataka mimi ndio kanisani, ina maana kama mimi nakupenda ndo niokoke au? Ndio maana yake kama nataka mimi basi niokoka ndio kanisani, utanipata. Joy, Mungu sio akujaribiwa. Yaani mimi siwezi nikadanganya au nikaudanganya moyo wangu eti niokoke kwa sababu ya kumpenda mtu hapa. Kukupenda nakupenda, lakini swala la kuokoka kwa sababu nakupenda, hiyo itanipa ugumu. Kwa mimi nachokuomba, nipe nafasi ya kuwa na wewe. Hayo masuala ya kuokoka tutajua mbele ya safari. Ndio hivyo, mimi sudi maambi mbili kuongea. Wewe njoo kanisani. Kama utaki basi Sawa. Kusudi usijali. Ngoja nilifikirie, zeni nitalifanyia kazi. Mkango sijamshindwa, ile tu kwa vitu ambavyo vinaendelea ambavyo nikiongea huwa hatuelewani, sio kama nimemshindwa. Na siku zote wao wanaoishi nyumba moja huwa siku zote ni kwa na mambo ya kudharauliana muda fulani hivi, unaona. Na sasa wanawake sasa hizi ndio wanajua mke akiwa kwao anakuwa mtu mwema, akikisha muoa akiwa ndani anakuwa na kauli mbovu. Unaona? Kama umeliona hilo, wawezaje kushika mambo mawili? Kwako hujamaliza tena unatafuta, na maana na mimi unataka nije niwe kama mkeo. Wewe kwa kitu kimoja bwana hujajua hapa. Mimi ninapokuja kwako hapa, tukiungana, mimi huenda leo kusaidia wewe kwenye tatizo langu. Mama, matatizo haya mimi ninapojua. Wewe kwa mfano wewe ukishinda tatizo lako, mimi naweza kaja kukusaidia tatizo lako kafanya ikawa sawa. Kwa maana mimi nakuja hapa kwako kukuhubiria. Wewe na ukija kazi kwetu kule, unaweza kusaidia kwa mke wangu ili tukawa sawa. Kuna maneno mengine unavyozungumza
Sijui unafikiria ama ufikirii. Yaani mimi niungane na wewe, ina maana unataka na mimi unioe niwe mkeo? Alafu tabia za kishamba kama hizo sitaki kabisa. Mambo ya Mungu mpelekee Mungu wako, mbona mjua. Mimi na Mungu wangu. Kijana, usije ukanitibua niondolee matatizo yako hayo. Nyie ndio mnao kabaga watu usiku, nyie wachawi wenyewe nyie. Niendelee kiwingu mimi hapa. Mimi nashukuru kunisikiliza. Japokuwa umetoa kauli ambazo sio sawa, lakini najua Mungu atapozidi kukaa ndani yako utazidi kung'ana mimi taratibu. Mahaa mambo unajua wewe ukakuepuka. Mimi nashukuru kunisikiliza tu. Shukuru sana. Nenda bwana. Bwana tabaki kutenda nasi tukiwa pamoja naye. Bwana tabaki kutenda nasi tukiwa pamoja naye. Kila kitu chetu ni mali yake. Kila kitu chetu ni mali yake. Hodi. Karibu. Asante. Karibu mtumishi. Ngoja nikupe kitu. Hatuwezi sema ni mali yetu. We Mungu wetu wewe umetupa vingi. Hatuwezi sema ni mali yetu. Asante. Bwana asifiwe. Amina. Karibu sana. Asante. Mimi hapa nimekuja kuwazungukia ili tupate kuungana pamoja, tukaungame dhambi zetu kule kanisani, au niseme kwenye hekalu la Mungu. Maana Biblia inatuambia hivi, nendeni kwenye mataifa mkahubiri Injili, nao wapate kuwa wanafunzi baadaye. Asante mtumishi. Watu wengi waga wanawadharau watu wanaoshika Biblia kwa sababu wamegeuza Biblia kuwa sehemu ya kufanyia mambo yao. Asante. Nitajaribu kuongea na mume wangu. Akiniruhusu kuja kanisani nitakuja, akikataa basi. Asante kwa kunisikiliza mtumishi. Ili ningeomba nikuache kwa maombi. Tusimame tuombe. Bwana tabaki kutenda nasi tukiwa pamoja naye.